Nama swadakta kabisa, karibu katika sehemu yetu ya kumalizia mahojiano nikiwa na Pastor Steven Miano ambaye pia ni mshauri kwa wale watu ambao wana mipango ya kuingia katika fungate. Basi ukimpata huyu bila shaka atakusaidia sana, lakini na wewe pia ujisaidie, maana kuna watu wengine utafuta washauri alafu wakawalaumu. Lazima ukibebwa na wewe mwenyewe ujikazanishe maungoni, ukijiachilia utanguka. Kwa hiyo hawa wanatekeleza 50%, 50% ni yako. Pastor Steven, tusaidie katika hilo swala kwa nimelizungumza kabla kuweza kumalizia, ni kwamba kuna kiu cha maisha kimeweza kufanya watu wakapoteza maadili, kwamba unajilazimisha kwenda mahali kwa sababu kuna mtu anakustiri ama anakufadhili ama anakusaidia kitu fulani. Hilo nalizungumzaje? Maana kipikia kidogo linayumbisha sana mapenzi katika ndoa. Kwa jambo hilo ambao unakuta kwamba siku hizi kuna vijana, tuseme kwamba ni kijana wa kiume labda sasa amefika umri wa kuweza kuingia katika ndoa, lakini akuta kwamba anatafuta labda mwanamke ambaye ni ana umri mkubwa zaidi kuliko yeye, labda rika ya mamake, na anaingia katika uhusiano wa kimapenzi, kwa sababu nakuta kwamba kile ambacho anatafuta sio misingi ya ndoa, lakini anatafuta raha, atafuta starehe. Kwa hivyo nakuta kwamba anaingia katika uhusiano kwa sababu yule mtu labda anaweza kuwa ni mwanamke au ni mwanaume, anaweza kuwa sasa ni msichana ambaye ameingia katika uhusiano na mwanaume ambao ako na umri labda kama ya baba yake. Anaingia pale kwa sababu yeye anatafuta raha, anatafuta starehe, anataka pesa, yeye anataka tu kujifurahisha mwenyewe. Kwa hivyo nakuta kwamba anaingia pale si ati kuna na nia ya kuishi katika ndoa ambayo itaambatana na maadili ya kidini, lakini yeye anataka kuingia tu pale kwa sababu ya sababu zake kibinafsi, kujifurahisha tu, kujipendeza tu. Kwa hivyo nakuta kwamba tabia kama zile hazikubaliki katika misingi ya imani yetu, iwe ni ya Kikristo au pia naamini pia katika Kiislamu. Nisaidie katika hili swala la wale wanaosimamia zile harusi. Unaposema kwamba ndio mtu wako mkono wa kulia, best man na vitu kama hivyo. Siku hizi tunatafuta, kwa sababu Pastor Steven anajulikana kanisa fulani, nitamkimbilia labda pene kwa maarufu wake na kila kitu, angalau ile harusi iwe na mvuto kwamba Rashidi alisimaminiwa na vigogo. Alafu baadaye tunasahau kwamba wakati tuna misukosuko katika nyumba, wale ambao tuliweza kuwaita ile siku hawapo katika ubora wa kuweza kutushauri wakati mimi na mke wangu tunakosana. Tuelimishe, maana yake naona kwamba inaanza kuwa kama tamaduni. Tafuta watu wenye umaarufu, tafuta wenye majina, simameni, msonge mbele. Watu wazingatie vitu gani kabla kusema kwamba huyu ndio atatia sahihi kama shahidi wangu na huyu ndiye atakuwa mtu wangu wa karibu? Kweli kabisa, swala hilo ni swala ambalo ni muhimu sana, kwa sababu yule ambao atakusimamia katika ndoa yako, yule ambao labda Kiswahili tunaita mpambe, yule ambao husimamia harusi, inabidi kwamba kwanza awe ni mtu wa kwamba, kitu cha kwanza, imani yako na imani yake iko sawa. Iwe ni mtu ambao pia unaweza muangalia kama mtu aliye mbele yako katika jambo hilo la ndoa, ili kwamba ana ujuzi, amekomaa katika ndoa, ili kwamba ni mtu ambaye anaweza kukupatia ushauri na ni mtu ambaye anaweza kukusaidia wakati ambao labda ndoa yako imeingia katika hali ya matatizo. Ni mtu ambaye au ni jamii ambayo unaweza kuwaita na waje pale waketi na nyinyi na wampatie ushauri. Sio kwamba unatafuta mtu ambaye ni maarufu ama mtu ambaye anatambulikana ili kwamba aweze kuvutia watu. Lakini unamwangalia yule mtu ambaye unaangalia maadili yake, unaangalia jinsi ambavyo uhusiano wake na yeye pia, kwa sababu pia lazima akuwe na kwamba ni mtu ambaye unamheshimu, ni mtu ambaye pia hasa umri wake umekuzidi kiasi kwamba amekuwa katika ndoa, ako na uzoefu, ako na ile experience ambayo anaweza kusaidia, anayajua, anaelewa, ili kwamba anaweza pia kukushauri, anaweza kushika mkono akusaidie, na mkiingia katika matatizo mnamuita, mnakuja mnaketi na mnayazungumza. Unaweza kuweza kuyazungumza, kuweza kumalizia, maana yake najua ndio swala ambalo nalifanya sana la kuweza kuwaleta pamoja na kuwatoa watu taka katika masikio na kuweza kuwashauri kwako wewe. Labda kuweza kumalizia tu, unawashauri wapi na ni vitu gani wanazingatia kabla ya kusema tunakuja kwa Steven Miano? Okay, tuseme katika ile kuandaa watu, kama ni swala kuandaa watu kwa ajili ya kuingia katika ndoa. Unakuta kwamba kuna mambo ya kimsingi ambao ni ya muhimu, huwa tunasaidia vijana kuwafahamisha ili kwamba tuwapatie ile kwamba ni kama kujua unapoingia unatarajia yapi. Kwa hiyo kuna mambo katika ulimwengu wa ndoa kabla waje ufikie ulimwengu. Tunawashauri kuwasaidia. Kuna mambo ya kimsingi. Hasa tunazungumza, kuna mambo ambayo kadhaa tunazungumza, mambo mengi. Unakuta kwamba huyu mtu ambaye unataka kuingia katika uhusiano wa ndoa, huyu mtu sio dada yako, hamjazaliwa pamoja, hamjui, hata kama umemfahamu kwa ule muda ambao mmekuwa labda mnafanya uchumba,
kuna mambo ambayo hauwezi ukayajua kabisa. Na mko watu tofauti. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ni ya kimsingi tunafundisha. Kwanza tunazungumza kuhusu majukumu. Tunazungumza majukumu. Jukumu la mwanamke ni gani? Majukumu ya mwanaume ni gani? Tunakutayarisha kujua kwamba nikiingia pale kama mwanaume majukumu yangu ni haya, na mimi kama mwanamke majukumu yangu ni haya na inabidi niwajibike katika majukumu yangu. Pia tunawafundisha mambo kwamba katika ndoa kuna tofauti ambazo zinaweza kuja wakati mwingine. Unakuta kwa kuna tofautiana. Kuna kuwa na hali ya kutosikizana, kutoelewana. Je, ukiingia katika ile hali ama mkifika pale, mtatatua aje shida zenu? Mnawezaje kuketi pamoja mzungumze bila kupigana? Kwa hivyo tunawapatia misingi au tunawapatia zile kanuni ambazo zinakusaidia kuweza kutatua shida zenu wakati ambapo mmefika katika hali labda ya kukosana. Bwana Steven Miano, pastor, asante sana kwa muda wako. Asante sana kwa kuja kuweza sawazishia maswala ambayo kulikuwa ni maswala tata, na pia kuweza kutupa ushauri wako. Kazi yako nzuri, endelea. Asante. Na wafahamu wale ambao washapita mikononi mwako na wajua wanaoendelea kupitia mikononi mwako. Na asante. Kila laheri katika kazi yako na kuweza kuwasaidia. Kwa kweli Pastor Steven Miano ameweza kueleza mengi kabisa, na ukiangalia yote yanaoana pakubwa na yale ambayo kulikuwa yanazungumziwa kule na mwenzangu Hassan Mugambi. Inaweza kuwa na tofauti ya dini, lakini amini usiamini, mafundisho ukiweza kuangalia machache yanatofautiana, mengi yanashibana. Kwa hiyo tuweze kuishi kwa pamoja, tusaidiane, kushirikiana na tuweze kusonga mbele. Naitwa Rashid Abdallah.